إنما الأعمال بالنيات. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعز وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه المصفرة ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. نكوزانكو كتك إيماني بعد يكم حميدي الله تبارك وتعالى na kumtakia rehma kiongozi wa umma kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni lakini kiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah, kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, sote tunafahamu tupo katika ulimwengu huu tunapita kuelekea kwa Mola wetu. Na Allah tabaraka wa taala ametahadharisha kila mmoja miongoni mwetu awe anatahadhari katika maisha anaoishi juu ya mgongo wa ardhi. Rasilimali yake katika maisha haya yenye thamani ni ile pumzi ambayo yeye mwenyewe mwanadamu anaivuta katika mgongo huu wa ardhi. Ndio Allah anatuelezea maisha haya ambayo leo mimi na wewe tunaishi katika mgongo huu wa ardhi. Allah anatuelezea ili mimi na wewe tuweze kuwaidhika na kujifunza kwa wale ambao waliokuwa wamepita kabla yetu. Allah subhanahu أنسمى اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو. فهموني كوانبا هيا مايشا يا ulimwengu ambao nyinyi mpo katika mgongo wa ardhi kwa ajili ya kujaribiwa tu, hayakuwa maisha haya isipokuwa ni upuuzi na mchezo tu. لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم بأموال والأولاد. ni maisha ambayo
ni mapambo tu ya starehe ya muda mfupi. Pengine mtu akaghurishwa, akajisifu kutokana na mali anayoimiliki, au watoto ambao alokuwa nao, au akaghurishwa na ulimwengu huu jinsi ulivyo. Allah subhana anasema kamathali ghaithin a'jaba al-kufara nabatuhu thumma yahiju fatarahu al-musfarra. Haya maisha si lolote si chochote, mfano wake ni mfano wa mvua, mvua ambayo ilionyesha ikaenda kudondoka kwenye ardhi ambayo iliyokuwa ardhi kavu. Ndio sawa sawa na mwanadamu ameumbwa na Mola wake akiwa dhaifu, anakuja katika ulimwengu huu, anaingia kwenye ulimwengu huu akiwa ni dhaifu, kisha Allah anambadilisha katika maumbile yake. Ndio Allah kasema kamathali ghaithi a'jaba al-kufara nabatu thumma yahiju fatarahu al-musfarra. Mfano wa mwanadamu ni mfano wa ile mvua ambayo iliyokuwa imenyesha kwenye ardhi iliyokuwa kavu, kisha ardhi ile Allah kaitia baraka, ukatoka mmea. Utauona mmea unachipuka, unachipuka, unakuwa mkubwa. Unauona mmea ule kama mfano wa mti wa muhindi, unauona umekaa na kijani kibichi, umekaa imara. Lakini baada ya muda tu mtu akienda kuvuna lile hindi, fatarahu musfarran, unaliona linaanza kubadilika hindi lile, linaanza kuwa la njano, kisha baada ya hapo nakuwa kama bua, nguvu tena za mwanadamu zinaondoka, kisha tahamaki anakuwa ni wa kubebwa, hajiwezi tena, kazi yake imemalizika. Marhala zote hizi ambazo mwanadamu anazopita mpaka anafikia kwenye hali hiyo, Allah anamwambia mwanadamu, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Haikuwa maisha haya ambao wewe ndio rasilimali uliokuwa nayo katika ulimwengu huu, isipokuwa ni starehe ya muda mfupi tu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Ndugu yangu katika imani, tupo katika ulimwengu huu, tunapita. Iwe siwe sababu yangu na yako kuwa katika majuto yaliyokuwa makubwa mbele yetu. Tuishi kwa kumridhisha Allah. Maisha haya hayana thamani, hayana kitu, ni ikhtibari tu kwa hali uliyokuwa nayo wewe. Lakini siku ya kiyama hutoona aina yoyote ya neema uloishi katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu mataa alhayata dunia, ni starehe fupi ya maisha ya ulimwengu. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas ibn Malik, wote mnamjua, Abu Hamza, sahaba wa mwisho kufia Basra Iraq wakati huo. Huyo ameishi katika nyumba ya mtume miaka 10 akimtumikia mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anas ananukuu hadithi ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama, anna rasul alaihi salatu wassalam yaqul yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah fayusbaghu fi an-nari sabghatan thumma yuqalu ya ibn adam hal ra'aita shiddatan qat hal marra bika na'imun qat fayaqul la wallahi ya rabbi hi dunya hutoiona thamani yake. Siku ya kiyama, baada ya kuhukumiwa viumbe na Allah, kisha ataletwa mtu ambaye alikula bata zote katika maisha ya ulimwengu,
kala kila aina ya neema, na Allah alimwezesha katika ulimwengu huu. Analetwa kabla hajaingizwa kwenye moto wa jahannam, iyadham billah. Huletwa kisha akachovwa na kutolewa, kisha anaonyeshwa thamani ya maisha ya ulimwengu. Kwa kuchovwa na kutolewa, anaambiwa, ewe mwanadamu, katika maisha tulokupa umri duniani, je, wewe ulishawahi kupata shida wewe? Je, kuna neema yote ilishakutembelea? Anasema, la wallahi ya rabbi, hakuna khari yoyote ilonikuta katika maisha ya ulimwengu. Kasahau yale yote alokuwa nayo katika mgongo huu wa ardhi. Kasahau yote kwa kuchovwa mara moja na kutolewa katika moto wa jahannam. Mwanadamu, ndugu yangu Muislamu, hii ndio hali ya maisha ya ulimwengu. Yastughurishe. Law alimta wallah suratun allati sayansaka nasu biha ba'da mautik, wa ungelifaham vizuri haraka ya watu jinsi watakavyokusahau wewe baada ya kifo chako katika maisha ya ulimwengu haya. La ungelijua wewe jinsi ambavyo watu watakusahau kwa haraka kwa hali uliyokuwa nayo. Falan taisha hayatan liirdha an-nas si wallah, usingeishi katika ulimwengu huu kwenda mbio kuwa na haraka ya kuwaridhisha watu ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imetuchota, tunaipenda, tunaithamini dunia yetu, dunia yetu. Dunia, ndugu zangu katika imani, iko ndani ya mioyo yetu. Dini yetu, dini yetu iko kwenye mikono yetu. Pale Muislamu anavyoona dunia inatetereka, basi anaitupa dini yake, abaki ameikumbatia dunia yake. Ndio maisha tuliyokuwa nayo. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Muislam, ebu zingatia ujumbe unaotoka kwa Allah. Ebu zingatia aya hii unaoisoma ndani ya Qur'ani. Allah anasema, yoyote yule ambaye anayetaka maisha ya ulimwengu na mapambo yake katika ulimwengu huu anaokwenda nayo mbio, Muislamu mwanadamu, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yabkhasun, hapunjwi, atapewa kila kitu katika ulimwengu. Atapewa, ataneemeshwa, kwa sababu hima yake, matamanio yake, fikra zake ni ulimwengu. Lakini matokeo yake ni kwa Allah, siku ya kiyama, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habitu ma sana'u fiha wa batiluhum ma kanu ya'malun. Utapewa kila kitu katika ulimwengu, kila kitu utapewa kwenye ulimwengu, lakini akhera unakwenda huna kitu, kwa sababu uliishi katika ulimwengu kuipenda na kuithamini dunia. Na ogopa, ogopa, ogopa Muislamu, una neema zote ulizokuwa nazo, unayotaka unayapata katika ulimwengu. Ogopa sana, bora umuombe Allah baadhi ya vitu akunyime, shukuru. Lakini ukiona wewe kila kitu kwako ni wepesi ukipata, ndugu yangu, kumbuka hadithi ya Uqba ibn Amir iliyopokelewa na Imamu Ahmad. Mtume swalla anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya wa huwa muqimu ala ma'asihi ma yuhibbu inma dhalika minhu istidraj. Ukimwona Allah amempa mja wake mambo mengi ya ulimwengu, ya dunia na starehe za dunia, hali ya kwamba mtu yule anamuasi Allah, anapewa katika yale anayoyapenda kwenye ulimwengu, basi jua huo ni mtihani mzito kwake yeye.
mzito. Na mtume alivyomaliza kuyasema maneno haya akaisoma Qur'ani, akasoma aya hii, falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Ogopa sana, unamwasi Allah kisha anakupa. Ogopa, uko kwenye mtego uliokuwa mbaya. Wewe unaona neema aliyokuruzuku Allah ndio unaichukua kumwasia Allah? Ogopa, umefitinika wewe. Zinduka. Wako wangapi leo? Mtu ana gari, karuzukiwa gari, ndio anabeba wanawake wanakwenda nje ya mji kwenda kufanya maasi kule. Wako wangapi? Allah anawaruzuku mali, anatoka na kwenda kwenye magesti kwenda kuzini na wanawake mule ndani. Wako, kuna watu wanalala na njaa, wamekosa familia kula chakula. We Allah kakupa neema hiyo kama mtihani kwako, sasa wewe umejisahau. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bi, walivyosahau yale ambayo wamekumbushwa kwenye Qur'ani na sunna za mtume Muhammad sallam, wakasahau, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, Allah kawafungulia kila kitu wanacho. Akifanya hivyo anapata mali, akifanya hivyo anapata. Falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, ukishapata nini kinatija? Unafurahi. Hatta idha farihu bima utu, ukifurahi kwa yale waliopewa na Allah, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, inakuja adhabu ya Allah ikishuka, majuto. Lakini majuto yanafaa nini wakati huo? Ndugu yangu Muislamu, maisha ya ulimwengu, maisha mafupi mno. Angalia leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zurul qubur fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, zuruni sana makaburi, tembeleeni makaburi, kwani makaburi yanawakumbusha akhira. Ukifika pale ukiangalia, unajua bana, mjomba wangu bilaso hapa, kaka mkubwa hapa, baba, mama yangu, jirani yangu, rafiki yangu, kadha wa kadha, ili wewe uweze kuzinduka kuijua dunia. Sema wanazuoni, idha aradta an taarifu dunia baada mautika, ukitaka kuijua dunia hii itakuwa ni dunia namna gani kwako wewe baada ya kifo chako, fandhuru ilaiha baada mauti ghairak, itazame dunia hii baada ya kile kifo cha yule mtu aliyekuwa umemzika wewe, ambao wewe ulikwenda kumsindikiza katika jamaa zako, katika watu wako. Fandhuru ilaiha baada mauti ghairak, ukifikiria na Allah akakuruzuku ilham na fikra iliyokuwa nzuri, fa idha taamalta kaifa yansa ahbabihi almauta fahinasa tudrik, ukijua kwamba vipi mauti yanawasahaulisha vipenzi, kuwasahau vipenzi vyako, vipenzi vyao, hapo ndo utajua, hapo ndo utazinduka. Unamwona mtu katika familia, sote tumefiwa, wote, hakuna ambaye hajafiwa. Lakini fikiria wakati ule umefiwa na mtu wako wa karibu, unaweza ukasema huyu wa kwangu wa moyoni siwezi kumsahau tena. Lakini ipe time kidogo, miezi miwili, mitatu, mwaka, anaweza kuwa hata baba yako au mama yako, ukawa fikra haipo, wewe ni dunia tu ndio ilikuwa mbele yako. Kaifa yansa ahbabu ahbabi almauta fahina satudrik bi anna ahabbu ahbabik sayansaka ba'da mautika, hapo utajua hata wanangu, jirani zangu, wake zangu, jamaa zangu, na mimi naishi nao tu, lakini kichomoka ipo siku watansahau. Ukijua hivyo, faj'al hayatuka kulluha lillah fa huwa alwahid alladhi la yansa, ukijua hivyo, fanya maamuzi leo katika ulimwengu huu wa kuishi kumridhisha Allah yeye peke yake, hasahau yale ambayo mwanadamu kayafanya kwa jambaa zake. Unadhani wewe ni nani katika ulimwengu huu?
ukifa unadhani dunia itatikisika. عندما تموت تأكد أن الدنيا لن تحزن عليك والعالم ستستمر حركاتها. وكيف وتقول لي بعض يا watu tu لكن الدنيا تباكي vile vile itafanya mambo haiwezi kainama bali maisha yatakwenda magari yatakwenda safari za watu tasafiri hawezi wakaacha kwa ajili yako. Lakini kumbuka mambo mawili yanayofuata ndugu yangu katika imani. وظيفتك سيأخذها غيرك. وظيفتك سيأخذها غيرك. cheo chako kazi yako atakuja kuishika mtu mwingine. wa amwaluk satadhhabu lilwaratha, mali yako itaondoka itakwenda kwa warithi. umekufa tu hakuna jamani sisi tunapendana tusirithiane. Itarithiwa mali yako. Kwa nani? Kwa warithi. Wa anta satuhasabu alaiha. Lakini wewe ndio utakuhisabiwa kwa ile mali uliyokuwa umeichuma. Hii ni dunia. Sasa zinduka leo ndugu yangu katika imani. Indama tahdhur al-maqbara. Indama tahdhur fi janazat al-akh au sadiq au aziz lak. Ukiweza kupata bahati na Allah akakuchagua ukahudhuria katika jeneza ima la ndugu yako, rafiki yako, kipenzi chako ambaye wewe unamthamini, uko tayari kupigana, uko tayari kwa lolote kwa ajili yake yeye. Lakini ukijahaliwa ukafika katika kushuhudia fil maqbara, makaburini, وترى بأم عينيك na ukaona kwa macho yako mawili yote mawili umeyafungua. kaifa yarmuna turaba ali, vipi watu wanagombania koleo, kila mmoja anagombania koleo ili waweke mchanga hapo, pamoja kwamba ni kipenzi chao, la kila mmoja anahangaika achukue koleo azidi kuweka mchanga ndani ya jeneza lako, ndani ya kaburi lako. Tatu tatu, saba mbili moja, bali tafadhali kila mmoja anahangaika. Nini anahangaika? Wewe kwenda kulala kwenye mwana ndani pale, kwenye maisha yako ya kaburi. Watatayakan bi annaka lan tarahu thania fi hadhihi dunya. Na unayakini thabiti katika moyo wako. Hutomuona tena kipenzi chako, rafiki yako, jamaa yako mara nyingine tena katika maisha haya ya ulimwengu. Hutomuona tena. Indaha satudriku wallahi wa billahi wa tallahi anna takabbur laysa lahum nadhara fi ainik. Utajua kibri chote cha wanadamu unapomtazama mtu anavomwagiwa mchanga. Utajua mimi na wewe viburi vyetu ni katika maisha ya ulimwengu tu, lakini hayana thamani tena. Ukimuona aliyesema nafunga barabara hakuna wa kupita hapo na kweli watu hawapiti, muangalie wakati watu wanakuja kumuosha. Weka matakata, nyanyua hivi, anapelekwa hajui tayari atafanywa anavyoweza kufanywa. Watamkamua, watafanya mwagia maji, pengine mwanadamu lahadhat ni dakika chache, washeni udi haraka, wekeni ubani, wekeni kadha, pengine harufu mtu ameanza kutaka mbali, mambo yanabadilika. Hayote ukijua unaingangania dunia kwa ajili ya nini? Aqulu ma tasma'u billahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, rawal imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Ibrahim bin Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhuma anna Abdurrahman ibn Auf utiya bit'am wa kana sa'ima. Mtoto
وعبد الرحمن ابن عوف. عبد الرحمن ابن عوف نناني هو أحد عشر المبشرين في الجنة. أمي بشري وبيبو نمتوى محمد صلى الله عليه وسلم كتكم قنقو عرفي واتو ونجوا كتنبيا كبيتا بينا يسمى عبد الرحمن ابن عوف هو من أهل الجنة ونجوا ونيقين. Mwanaye anasimulia kisa hiki. Anasema utiya bitaam, ameletewa chakula. Umri umeenda, anajikurubisha kwa Allah kwa saum. Analetewa chakula wa huwa saim, hali ya kwamba yuko kwenye saum, muda wa kufuturu. Na nyote mnajua li saim farhatani yafrahuma. Mwenye kufunga na furaha mbili. Wakati anatamani yuko ndani ya somo anakwenda kufuturu, anafuturu chakula anachokipenda. Mtu tabia maumbile anafurahi kile cha kwenda kufuturia. Yeye akakiangalia kile chakula. Anatakiwa afuturu wakati huo. Akakiangalia chakula kile. Kisha anaongea na moyo wake. Kisha anatamka, kutila Mus'ab ibn Umairi wa huwa khairu minni. Leo mimi nakula chakula vizuri hapa leo. Chakula kizuri nakula leo. Anakumbuka ndugu zake. Anamkumbuka Mus'ab ibn Umairi. Asema ameuawa Mus'ab ibn Umairi katika vita vya Uhud. Wa huwa khairu minni, naye ni bora kunishinda mimi. Katika manakibu عبد الرحمن نبارة كشند مصعب لكني هو كوا ما صحابه وتكبر كتك نفسه أسمى هو يعني أموا كتك نجية الله أكتتا ديني أكتتا أمتوم صلى الله عليه وسلم ناني بلوزي أمتوم أليتوم في وجوم بكتوك مكة وكتوه كويند مدينة وكتوه يثرب أمتوم أنا كويند مدينة كهمية baada ya kupata ithbati kwa safiri wa mwanzo huyu Mus'ab ibn Umairi kwamba ya Rasulullah katika mji wa Madina kila nyumba inakutaja kwa wema, mtume ndo anahamia Madina. Sasa Abdurrahman anasema huyu ameuawa, huyu wa huwa khairu minni, ni bora kumshinda mimi. Lakini pamoja na kifo kama kile, falam yujad lahu ma yukaffanu fihi illa burda, watafuta sanda ya kumstiri kiumbe kama huyu wamekosa. Sanda ya kumzikia inatafutwa, inakosekana. Maisha waloishi masahaba pamoja na mtu Muhammad sallam. Anasema inghutia, ikapatikana kipande. Inghutia bi arasu badari jila, ukifunika kichwa miguu inabaki nje. Ikifunikwa miguu kichwa kinabaki nje. Katika riwaya mtume akaamrisha afunike kuanzia juu kuendea mpaka kwenye chini, kisha katafutwa majani yale ifkhiri na nini vikawekwa na nini akastiriwa. Sasa anasema huyu ndio anakwenda kwa Allah pamoja na ubora katika hali ile. Leo chakula kizuri kama hiki, sina hofu na amani nakula. Anasema kad khashina أن تكون حسناتنا عسى ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط. له دنيا يكون جليوة كما منظون يكون جليوة. أو قال أعطينا من الدنيا ما أعطينا أو تمبيوة دنيا كما منظون تمبيوة دنيا إلي أنونا وخطيوة دنيا يكون جليوة تمبيوة. سسا كولا فيا كولا في زوري كويشي مايشا مزوري سيو حرام كتك وإسلام. لكن زهد يولوكو نوم صحابة anasema kad takunu kad khashina an takuna hasanatuna ujilat lana, inawezekana kula vizuri kuishi vizuri inawezekana ni moja katika sababu ya matendo yetu mema tuliyoyafanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Allah ndio anatulipa hapa hapa ulimwenguni, tukiondoka kwenda kule hatuna khali nyingine yote. Thumma ja'ala yabki hata taraka ta'am, analia anaacha kabisa chakula chake. Kwa hiyo Muislamu ni usie nafsi yangu mimi mwenyewe yenye mapungufu yaliyokuwa mengi.
Nikuhusia na wewe ndugu yangu katika imani, lazima tubadilike. Ulimwengu huu tunaondoka, lakini tunaondoka hatujui safari yetu itakuwa ni hali ya namna gani. Allah ndiye anayejua. La msingi ni kumwomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Lakini ajabu iliyoje, ahlul qubur nadimuna alayhi ma farata alayhi, wale waliolazwa ndani ya monandani ambao wengine walikuwa ndani ya misikiti yetu tunaongea nao, tunapanga nao safu, tunaishi nao kwenye majumba, tunakaa nao, tunafanya nao biashara, tunaoa, tunaoleana, tunakaa watu walikuwa tuloko nao kila wakati, Allah amewatanguliza, wamelazwa mule ndani ya mwanandani. Nadimuna ala ma farata alayhi, wanajuta mno kwa fursa walizokuwa wamezipoteza. Wema mule ndani wanajuta, kwa nini kheri hawakithirisha wakapata ubora kushinda hayo maisha waliokuwa nayo ya barzakh? Lakini wale wabaya wanajuta kwa kupoteza fursa katika ulimwengu huu. Si tukifika pale makaburini tunatazama tu mwembe, majani, matofali na kadhalika, chini ulimwengu mwingine. Lakini ajabu iliyoje, alahya yaktatiluna ala ma nadima alaiha ula, sisi tunapoteza fursa, tunapigania, tunagombana, tunafanya nini katika yale ambao wenzetu wanayajukia mule ndani ya makaburi hivi sasa. Wale hawarudi, sisi hatuzingatii. Allah turejeshe katika dini mrejesho uliokuwa mwema. Inna Allah wa malaikata yusalluna ala nabi, ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata baynina wa hdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.